baraza. Mimi majina yangu ni deputy head teacher wa Ndabwa Wafula. Mimi ni mwalimu wa Siuna SA Primary School. Nimekaa hapa kwa muda mrefu. Na nitaanza kwa kumshukuru mheshimiwa Titmus Barasa akiwa mpunge wetu wa Kimilili kwa kazi nzuri ambayo ametufanyia. Hii shule hapo zamani ilikuwa ni kama semi permanent. Haikuwa imewekwa ikaonekana kama permanent, lakini mheshimiwa alipotuwekea, alipokuja akafanya renovation, wakaweka linto, na sasa shule saizi imekuwa ni shule ile ambayo iko permanent, na shule ile ambayo sasa wasasi kama wachamii hii ya Siuna wameweza kufurahia. Na tena tunaona wanafunzi pia wamefurahia kazi ya mheshimiwa, na wamehakikishia kwamba matokeo yataboreshwa na yatakuwa matokeo ya kupendeza, na hata watoto nao watakuwa katika hii shule. Najua hata mwaka kesho watoto watakuwa ni wengi, na mheshimiwa kwa kazi nzuri ile ambayo anafanya, mimi ninaona aendelee kufanya kazi na aendelee kubarikiwa, na hata kwa sababu ni mheshimiwa wetu, ni mtu yule ambaye anachali maslahi ya wanafunzi. Jina langu naitwa Silas Malo Barasa, ni chairman wa Siuna Primary School, sponsor of change na celebration yami. Kwa niaba ya community ya Siuna, nataka kushukuru Mungu kwa hii wakati. Pili, nataka kushukuru mheshimiwa wetu kwa ile kazi ametufanyia kwa hii shule yetu. Ukiangalia nyuma, nafikiri initially haikuwa na kana mna hii, kwa ajili ya kazi yake nzuri kuja akatoa mapati yenye kuwa mzee kufanya renovation. Ukiangalia round pillars asikukua sikuta ameweka, na tutarajia hivi karibuni amet promise is going to put up the administrative block for the school. Kwa hivyo tunatakia mema, tuendelee kufanya didi bari didi didi masi wa baraza.